Nimeumia mkono hapa kidogo. Ajana nimeshindwa kufunga kiatu. Nilikuwa na mkao na nisaidia tu nifunge kiatu kamba tu kidogo. Nimeumia siwezi fika chini. Naomba tu kama unaweza nifunge yani kamba ya kiatu nisijikanyange nianguke tena. Nimeumia mkono yani siwezi jifunga. Naomba tu. Naomba tu. Utakuwa umenisaidia sana. Ajana nilikuwa nimeanguka. Nilikuwa nimeanguka sasa nikitembea hivyo unajua naweza jikanyanga nianguke tena. Asante sana mama. Sasa je umenisaidia? Njugu ni how much? Lazima nikupromote mama bana. Wewe hiyo alafu nikaanza kukupromote. Ni how much? Ni? 10 bob. Asa nipimia 10 bob. Sasa bwana umekubali kunifunga kiatu na mimi hii njugu sitanunua 10 bob. Sawa. Ni sawa mama. Hii njugu nitanunua hii pesa. Mam alinishukuru but akaniambia huwa hachukui pesa za bure, anataka nimlipe 10 bob peke yake. I really felt bad that hakuchukua cause nilikuwa nasikia she deserved it. So God, please bless this woman for us. Pray with me guys. Let me get an amen from you.